Ladies and gentlemen, what you're about to experience is a brand new vibe. Test, test. World. This is Mambo Mseto. Willy and Tuva. Check it out. Call me Willy M. Tuva. Radio Citizen. Mseto. Number one. Usha kaa karibu na Fally Pupa Mkongo. Kweli. Usha kaa karibu mshafanya kazi pamoja na Fally Pupa. Kweli. Wakati ulipokuwa na Fally Pupa, did you ever thought of did you think of doing a song with him? Nimeshafanya ngoma na Fally. Aha. Iko pali kwa studio. So the news is umefanya ngoma na Fally Pupa. Nimefanya ngoma na Fally Pupa lakini ilifanywa zamani sana, ilifanywa 2011 na ngoma bado imestand. Why have you not released the song now? Yani sio kwangu kurelease. Ile studio ambayo nilirekodi hiyo wimbo bado wanashikilia hiyo wimbo. Kwa sababu gani? Hata sijui, labda naimalizia. Wanaimalizia tukia 2011 paka 2015? Ndio nashangaa. Haitapita na wakati? Ndio nashangaa. Have you ever maybe made attempts maybe za kuipata ngoma ama kuifuatilia? Mara nyingi sana. But jibu linakuwa bado anaishughulikia. Oh my. Bado anaishughulikia.